baba, mimi ninakuwa buju, wele za kumi na inama. Mimi ninakuwa buju, mikono yangu inainua. Mimi ninakuwa buju. Ah, ngoja manzo. Usiwashi. Sichana nao kwanza uje hapa na wewe. Mimi nasikia kiu bwana. Sasa mae, mtu akisikia kiu aga yonyo nini? Si yonyo maji? Na wewe ulikwambia kiu ni za maji. Ah, nimekusikia unajua sana kuimba. Unaonaje leo tukaenda mkesha? Kesha. Eh, kesha kanisani. Sawa, mimi sikatai, lakini kama wangelikuwa wanaruhusu jaba ningeingia. Manake uongo, mimi kukesha bila mkuka siwezi. Mimi lakini mbona umelaaniwa hivi wewe? Umelaaniwa na nani? Mimi mbona unaleta mzaa kwenye haya mambo? Si ukubali tu ubadilike. Ubadilike ni waje? Wewe unioni mimi mwenzako. Angalia siku hizi kwenye niko, naenda kanisani, naomba, nafanya kila kitu. Utaka hivi mpaka lini? Nisikize Ida. Mimi sitaki nikudanganya, ona mabadiliko yako wewe. Yaani wewe kuamua tu kubadilika kwenda church nini, kuishiki Mungu Mungu. Mimi yanifurahisha sana. Ushaelewa? Yanifurahisha na mimi yanitosha. Kwa hivyo mimi sioni haja wewe eti ukae kukushawishi. Mimi kwanza ni mkubwa wako. Kwa hiyo mimi wanidharau na udogo wangu. Sio kudharau, yaani namaanisha niache nijiamulie mwenyewe. Mimi najua, sio nasema najua mwenyewe. Naelewa utakitu. Mimi kifikia wakati na mimi nitaamua nitaingia. Kwa sasa. Wakati ndio huu mae. Ah, wakati wako sasa. Sio wakati wangu. Wakati wetu sote. Huu ni hivi dunia venye imebadilika siku hizi. Mimi sioni dunia kubadilika. Mae, watu wanapotoka kwa mambo ya dunia. Angalia ukiamka asubuhi bangi, ukishinda bangi, ukilala usiku paka bangi. Hivyo wewe wafurahikia na maisha haya? Eh, ni kitu nilijizesha mwenyewe na mimi naona poa tu. Mimi tafadhali nakuomba unisikilize, mimi kama mdogo wako. Na kama wanipenda basi naomba ubadilike kwa ajili yangu basi. Nisikize Ida. Hautabadilisha kitu. Kwa sababu kama nataka nikufurahishe wewe naweza igiza, naweza ingia. Kama sijaamua na roho yangu naweza ingia ili wewe ufurahie. Hiyo itakuwa na faida gani? Mae, lakini unahitaji pia kumrudishia Mungu wako shukrani bana. Shukrani mimi nashukuru Mungu, acha nikwambie kitu usichokijua. Mimi basi ndio mtu ambaye naishiki Mungu. Kwa mshukuru Mungu na hizi bangi zako. Kwa ni bangi. Wewe ndani Mungu yofurahikia wewe. Kwa nini unasema bangi Mungu haijui? Nani mwenye alileta huo mti? Aliyekuambia Mungu ameumba mti wa bangi ni nani? Uliumbwa na nani? Na shetani. Na binadamu nyinyi. Kila kitu ambacho akiona, kila kitu ambacho akijua ni maumbile ya Mungu. Sawa? Mae, anayekudanganya wewe, anayekudanganya wewe. Mae, nimekuambia nasikia kiu, naomba uniruhusu ni nitaka basi gari alafu tutaongea, sawa? Kwa hiyo mazungumzo yangu si ya muhimu, si ndio? Ni ya muhimu lakini si unielewe hata mimi. Usiwe binafsi hivyo. Acha nikate kiu yangu. Kwa hiyo anayekuambia haina maana, si ndio mae? Yana maana Ida, lakini ana wakati wake. Mae, nimekuambia utarudi kwa ushauri wangu wewe. Na itakuwa umefika mwisho. Si uongo, nitarudi lakini kwa wakati. Nakwambia itakuwa umefika mwisho. Danganya tu na hizo bangi zako wewe. Wadhani mimi nafurahikia lakini. Ufurahikia au usifurahikia ni hivyo nilivyokuambia. Hallelujah. Mbona patetu pamoja? Mali ya Sofia, heshima hichi kitabu. Hapa si mali kwa hichi kitabu tafadhali. Wewe lete chupa moja tuburudike. Heshima Mungu, nishe hichi kitabu. Tafadhali, jana tafadhali sana. Mimi si Sofia yule unayemjua. Hilo naomba utambue. Mimi sasa hivi nimeamua kumrudia Mungu wangu. Mimi niliacha kuuza pombe. Niliacha kabisa kabisa. Na sitaki kusikia tena au maswala kabisa. Niliamua kurudia Mungu wangu. Hiyo tu basi. Nenda ukatafute mahali kwenye poko utauziwa pombe tafadhali.
kuanzia leo. Nimeokoka, sinywi tena tembo, na naomba Jumapili tuende kanisani. Haleluya. Wacha nikatafute tembo mimi bwana. Lakini hiyo njia ndugu yangu unayofuata, hiyo si njia. Afadhali tu umgeukie Mungu wako kama mimi. Nilikuwa mbaya zaidi yako. Lakini sawa, uamuzi ni wako. Njia ninayoenda mimi tayari ina Mungu. Sawa, lakini ujue Mungu ni muhimu sana kuliko hiyo yenye ambayo wafuata. Ida. Hata mimi pia nimeokoka. Maskiza hiyo michezo. Mimi siipendi kabisa. Usiniletee mitani wakati mimi niko busy hapa. Michezo gani ile? Nimekuambia kitu serious kabisa. Sawa kama umeokoka. Yaani Ida, Sharif Nasir amelifungia kweli ba? Amelifungia nini? Sijaba. Uweze amini, nimetafuta kote kwa mudoni mikanjuni nzima, hakuna kweli. Amefanya vizuri. Amefanya vizuri kabisa, sioni kosa mimi hapa. Ni sawa, na wajua kwa nini pia mimi nimekuambia nimeokoka? Sijui kwa nini ndio unaambia. Ni sawa Ida, sio kwamba mimi eti natumia hii kitu naipenda sana. Hata mimi mwenyewe pia imenitawala. Ushaona? Yaani siwezi kaa, labda basi niwe naumwa, siwezi kaa kama unavyoona. Sasa hivi nitakuwa mwenyewe nakula milo mitatu kwa siku. Wakumbuka lakini nilikwambia nini? Tupa sima. Wakumbuka nilikwambia nini? Utarudi. Yale maneno yangu ya nyuma ndo haya sasa leo. Ni sawa, mimi nilikuwa nakwambia tu hivyo. Mimi nasikia kidogo kidogo lakini si sana. Naomba Mungu pia anisaidie kama nitaweza kutoboa. Sasa nitakuwa napata usingizi poa na nitakuwa nakula milo yangu hata mitatu kama inavyotakiwa. Sio muona jinsi ulivyokuwa unapoteza pesa. Sasa hiyo una hasara zake, si ndio? Basi usinisimange, na mimi nataka tuzungumze mazungumzo ya nyoka. Nakwambia ukweli, lakini siku zote ukweli mayo wauma. Ndio maana tena nakwambia ukweli wa kuuma huko ndani, si ndio? Sawa Ida, hapo kuna kitu pia nilikuwa nimekifikiria. Mimi nataka tufanye mpango, tufungue kanisa. Mae. Wacheka nini za? Kanisa na nani? Wewe, mimi, tufungwa kanisa. Si ni maajabu jamani haya. Sasa wana umejishusha, Nisikize. Kuna kitu hauja. Wewe, ngoja mae. Wataka kuanzisha biashara yako kuuza bangi ndani ya kanisa? Wewe ndio wale kuputisha watumishi wewe. Ngoja basi nikwambie, ndo nimekwambia kuna kitu hujaelewa kuhusu mimi. Waona mimi niko na nguvu za kiroho. Vitu venye vimeniangusha, ni hivi vidogo vidogo, sigara. Wacha nikwambie, nikaamua kuacha hivi vitu leo. Naweza kuwekea mkono hivi kwa Msubutu. Ukisikia maajabu ya Firauni ndo haya sasa. Yeah, niko serious. Wewe chukulia mzaha, lakini niko serious. Yaani katika siku zote leo ndo wanifurahisha. Alafu naona wewe ni uongea maneno ya kipuuzi kabisa. Tena usinifanye ngatukana wakati nina kitabu kitakatifu hapa. Mae. Sawa, unaongea pumba kwa kutoelewa. Ufahamu wako ndio uko chini Ida. Sawa. Sawa, ufahamu wangu nitakuona. Lakini sikiza, siwezi kukulaumu sana. Maana anaulaumu watu ni Mungu peke yake na sio mimi. Ndio nimekwambia mpango ni huo, tunafungua kanisa. Subutu. Mimi siwezi shirikiana na wewe. Mimi siwezi toka hapa nyumbani nikaenda eti nikaombewa na mtu mwingine. Wanao wachungaji wenye wamejaumu. Hakuna mwenye nakwambia hivi na mimi mae, siwezi shirikiana na wewe kufungua kanisa moja na wewe. Heri ngazunguke na makanisa kama yameisha. Lakini kwako azi. Utaingia tu, utakuja. Subutu. Kwa Mungu wako. Subutu, sio mimi. Nakwambia utaanza kusema na tafuta mabangi wenzako wa. Watu nitakavyokomboa utakuja tu. Kwa kukombolewa wote mpaka wewe ukomboe watu. Wewe. Dunia imeisha. Yaani wewe, yani mae leo. Ukisikia dunia imefika mwisho sasa ndio hivi. Wewe mae, njoo, usiende.
Mae, unajua mimi na wewe peke yake ndo tujaokoka. Disco shingia msai. Mimi na wewe ndo tujaokoka bado. Kila mtu. Unaona sasa hii kuokoka? Direct ticket ya kuenda mbinguni. Ukiokoka tu. Wewe kelele bana, yani uone hapo kwenye nyumba za watu. Wewe kelele ya nini msikize? Angalia, unaona. Msikize nini mae? Kuna alikuwa ni ongea kitu gani? Kuna shabu ndua nyinyi watu wawili. Mwataka kuninajisi mimi, si ndio? Atukunaji usungesikia kana baa kusema. Sikiza. Sikiza kitu anachokuambia. Wewe siko tayari kusikiza upumbavu wenu. Mimi siko tayari. Heri huo muda kusikiza upumbavu wenu nikamchukue Sofia sisi tuende zetu ushiriki. Basi naona ni pani sana huko kuvuta uweza. Nyinyi hapo ndo niwaulize hilo swali. Umeokokaa wewe. Mimi sikize nini huyu? Mimi namlevi wapi na wapi? Sio namsikia. Atia muokoka. Unajua kwa uwe mwokovu mwenzangu alafu ndio uone kama tutapatana. Ah sana naye huyo. Nimekuambia okoka wewe ndio unifuate mimi. Sawa wewe nenda mbinguni. Wewe kama dunia imebaki na nyinyi basi imeisha. Ida. Haya kwenda wewe. Ah let's go. Sikiza bro. Usimsikize huyo ni mtoto mdogo ajielewe. Najua. Unaona acha nikuambie kitu kimoja mae sawa? Unaona kitabu cha Mungu kinaongea very clearly. Sawa unisikize vizuri mae, you are my brother. Sawa. Naelewa, nakuelewa bro. I don't know what verse, mimi sijui ni mlango gani watu wanaingia alafu tayari wameokoka wanaenda mbinguni. Kwamba itafikia wakati unafanya nini? Watu wangu wataniabudu kwa roho na kweli. Unaona sasa? Sasa unaona bro, mimi kitu chenye nakupendea ni hicho tu. Sawa, na mimi sikuchukulii kama watu wengine wenye wanakuchukulia. Wewe ni mtu wa leo lakini wajielewa. Nipe mkono. Mimi nataka tufungue kanisa. Kitu kingine tena. Very right. Nataka tufungue kanisa mimi na wewe. Kitu kingine niongezee ya kumalizia nikienda kupumzika sawa? Wana macho lakini hawataweza kuona. Hawataweza kuona. Wana masikio na hawataweza kusikia. Haimaanishi eti masikio ya nyama au macho ya nyama. Nene roho ufahamu wa roho ufahamu wa kinene. Mimi sina pasta mwingine. Waona tukifungua kanisa wewe ndio utakuwa msaidizi wangu. Wati kwani kuenda kanisani ndio umeenda mbinguni? Ah uongo. Mungu anapatikana kanisani peke yake. Mungu uko wapi? Ndani yako. Asante. Mimi acha mika. Tuzae twende. Zetu kupenda. Nifundishe kunyamaza. Sofia. Naam. Nini Sofia? Eh ndugu yangu mai, kwani siku hizi uoni? Ah, unajua ni naona yaka kama Bible ndio maana. Eh ni hiyo kitabu cha Mungu. Wewe usiniambie. Wewe pia umeokoka Sofia? Ndio, niliamua. Oh, sinitanie. Siwezi nikakutania ndugu yangu. Huo ndo uamuzi nilochukua. Na ndo uamuzi pekee sahihi. Wajua Ida ashawahi kunigusia mambo lakini nilichukulia utani, sikuwa beba serious vile. Kwa sababu hata yeye mwenyewe Ida wetu amechange kule vile. So kama ni hivyo inapendeza. Sawa Sofia. Asante, lakini pia wewe nakushauri ubadilike pewe mgukie Mungu. Hiyo ndo njia pekee yake iliyobakia kwa saizi. Kwa sababu ukiangalia katika karne ya sasa hivi vijana wengi sana wanapoteza maisha yao mapema sana kwa sababu ya uraibu kama ulevi, mgokaa. Yaani anasa. Mbona hujaniambia kama Ida ametoka? Nilikuwa napitia hapo kwenye nimchukue twende ushirika. Ida hata amekufuata wewe, ni vizuri umekumbuka. Ida alikuwa amekufuata wewe, sijui kama mmepishana ama mtakutana huko. Okay, ni sawa. Nafikiri tumepishana njia. Haina shida. Sasa Sofia. Mimi chenye naweza kukuambia imenifurahisha kama wewe pia umeweza kuchange. Kwa hiyo maskani haupo tena? Sipo tena na nataka Mungu anongoze hivyo hivyo anavyoniongoza. Sasa sasa wajishughulisha. Sasa najishughulisha na kitabu tu cha Mungu, Biblia, nisome, niamke mwenyewe nisome. Hivyo tu. Sawa Sofia. Ni Ida tu.
kama nilikwambia, lakini kama wewe umeweza kuchange kwa kweli, umenipata time ngumu hata mimi ya kufikiria, nitafikiria na nitaamua. Okay, basi sawa, mimi wacha niwaniwanie, lakini wewe jiite mkutano pia, wewe tutakukaribisha sana. Sawa. Sana, tutakukaribisha kanisani. Poa Sofia, alafu basi kwa kuna muda tunakutana tunabonga bonga. Okay, sawa. Sawa. Ukimwona Aida kama pengine yu bado yuko nyuma, utamwambia nishatangulia. Hapo acheki Sofia. Naam. Sasa utapata time lini? Ngoja nitakwambia, nitamtuma Aida.